sisi ndo tulikwenda kwenye kamati ya sheria na wadau wachezaji kwa sababu mchezaji Yaweso ana mkataba na klabu mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2025, kwa maana mkataba wa msimu mmoja ambao umesalia. Lakini katika mkataba wake kuna kipengele cha mchezaji kuweza kununua mkataba wake kwa kiasi kisichopungua milioni 50. Lakini hiyo kipengele akiishii tu hapo, kinasema utaweza kuvunja huo mkataba kwa kufuata taratibu za club. Lakini mchezaji kama mchezaji alikuja na pesa akaweka kwenye akaunti ya club, baada hapo tukaona anatambulishwa kwenye club nyingine bila sisi kama club kuhusishwa kujadili kuhusu hiyo biashara. Ndio maana umeona kama sisi kama KMC tukaamua kupeleka kesi katika kamati ya sheria na adha ya wachezaji, na mwisho wa siku kesi ilisikilizwa na sisi kama KMC tukashinda hiyo kesi. Ipongeza na kamati ya sheria na adha ya wachezaji kwa namna ambavyo walipambana kutetea haki ya klabu ambayo ilikuwa inaonekana inastahili kupata haki, na sisi kama klabu ya KMC tumekuwa wanufaika wa hii kesi kwa maana ya kushinda hii kesi dhidi ya Weso na klabu ya Simba ambayo ilimtangaza kama mchezaji wao mpya. Na sasa kama klabu, msimu wetu ni kusubiria mchezaji arejee kambini kwa ajili ya kuungana na wenzake kwa ajili ya msimu mpya wa NBC Premier League. Mchezaji anapokuwa amebakisha zaidi ya miezi 6 kwenye mkataba wake, kuna mazungumzo ya direct kati ya klabu inayotaka kumnunua na mchezaji, ila kunaweza na conversation between club na club. Baadaye club mama ambayo inamiliki mchezaji ndio itatoa mwanya kwa mchezaji kwenda kufanya conversation na club ambayo inamhitaji. Baada ya kuwa mazungumzo kati ya club na club yamekamilika, basi kutakuwa kuna mazungumzo kati ya club na mchezaji. Mpira wa miguu ni mchezo wa biashara. Kama watakuja mezani na sisi kama klabu tutaridhia ofa yao, basi hakuna sababu ya kumzuia mchezaji kwenda kujiunga na klabu ya Simba. Tutakaa tutajadili thamani ya mchezaji, thamani ya mkataba ambao tulikuwa tumempatia, kiasi cha pesa ambayo tulikuwa tumempatia kipindi tunampa mkataba. Tutaona namna gani tunaweza kupata profit, basi tunaweza tukamwachia.